So guys, as you can see, nimesha vaa magwanda ya kazi, naenda kazi. So, just to tell you, kuna mse aliniomba advice jana. Akaniuliza ati akona do, akona 3 million, so ana feel ajui kama buy gari ama aenda jenge nyumba ushago. So, my advice to him was afanye tu venye ana feel. Ina depend na when need be. Kama anahitaji gari, like akona movements, akona anta kuran errands, nini, abai gari. Na kama pia ushago, like maybe familia yake uko ushago, na wana nyumba ya kuishi, then ajenge nyumba. But, usinunue gari, eti ndio watu wakuonange nayo. Kama penye unafanya job, ni karibu na penye unaishi, na unanga shughuli zingine, there's no need ya kubai gari. Number two, kama hauishi ushago, na ukienda, at least kuna place unalala, na kuna place watu wanalala. Na uko 20 something years. Na hiyo 3 million ndio yuko nayo mbele nyuma. Don't waste that money kuenda kujenga nyumba ushago. Because that's a dead asset. You can never sell it. Because it's on ancestral land. Unless we ni fala ndio unaweza uza nyumba yenye umejenga kwa ancestral land. So, ni venye tu una feel. We fanya tu venye una feel. But make sure usiregret later. Unaweza nunua gari na kesho yaribike labda, na una pesa ya kununua spares, na hiyo gari baada ikusaidii. So decision yako itakuwa ni hii gari hata inisaidii, acha niache tu hapo parking ikae. And then venye gari inakaa parking ndio venye inaendelea kuharibika, na ndio venye utauza scrap. So tufanye vitu na plan. No one cares about anyone's life. Ukiwa na gari, usinunue gari atukuonyesha mabishti zako atukuwa na gari na hawana. No one cares. Usijenge nyumba ushago, eti watu ushago wanange, eti wewe ndio uko na the best house kwa village. No one cares. Just live your life. Make your own decision kulingana na plans zako, the future. What do you want to be? What do you want to achieve? You know, yeah, that's how life, that's how we live.